nyumba inauzwa, nyumba ipo Kigamboni Ungindoni, bei milioni 70, maongezi hapo. Hii nyumba ina vyumba viwili, kimoja master sitting room, toilet public, jiko na stor, alafu pia ina frame moja ya biashara. Nyumba yote imeshazungushwa fence kama unavyoona, parking ya kutosha, umeme upo, maji yapo. Bei milioni 70 Kigamboni Ungindoni. Gia hapa ni sitting room, kama unavyoona hiyo sitting room ya kisasa. Huku ni jikoni, ni jiko ule, ni mlango wa kutokea nje, alafu na stoo yake hii, na stoo yake kama unavyoiona hii. Chumba cha kwanza cha kawaida hichi kama unavyokiona, toilet public kama unavyoiona, toilet public hiyo ili master unavyoona, lakini bado finish ni chache. Muonekano wake wa nje wa nyumba yetu kama unavyoiona hiyo, Kigamboni Ungindoni, bei milioni 70. Nyumba ina vyumba viwili, kimoja master sitting room, toilet public, jiko na stor, ina frame moja ya biashara, maji hayo hapo kama unavyoyaona. Kama unavyoona muonekano wake wa nyuma wa nyumba yetu, kiwanja chake ni corner plot, bei milioni 70 Kigamboni Ungindoni, maongezi hapo, kilometa moja kutoka barabara kubwa ya lami.